sayansi ambayo ni diploma maalumu, yani kwa Kiingereza special diploma in science education, wamerudi nyumbani kutokana na kuwepo kwa mgomo ambao umedumu kwa takriban mwezi mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri kama unavyokumbuka swala hili la mgomo wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma limeshazungumzwa hata ndani ya bunge lako katika kikao hiki kinachoendelea. Kuna mwongozo ambao uliombwa mara mbili, na Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikijitahidi kupatia ufumbuzi wa mgomo huo bila mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa la lililotokea ni kwamba walimu ndio waliokuwa wamegoma kuwafundisha wanafunzi. Walimu walikuwa wamegoma, na Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada za serikali kutatua mgomo huo zimefanyika bila mafanikio kutokana na kwamba walimu wanachogomea ni madai ambayo kwa mujibu wa mkaguzi wa hesabu pale wa ndani, madai hayo yanaonekana hayako sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya fedha serikali haiwezi kumwingilia mkaguzi wa ndani, na kwa sababu walimu wameonyesha kutokuwa tayari kuendelea kuwafundisha wanafunzi yao, na wanafunzi tayari wameshakaa bila kusoma, serikali imeona ni busara wanafunzi waende nyumbani, wakati ambapo ufumbuzi wa swala hilo unaendelea kupatikana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaangalia namna ambayo tunaweza tukaangalia jinsi gani wanafunzi wapate mafunzo, waendelee na mafunzo katika mfumo ambao utakuwa na tija kwa wanafunzi wenyewe na utakuwa na tija kwa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo ndio taarifa ya serikali.